Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Bwana, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tunafahamu kwa Tanzania tuna wawakilishi ambao ni Azam pamoja na Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, na tayari tumeshakwisha kuona tayari ile draw ya makundi imeshakwisha kutangazwa, na tayari tumeshakwisha kuona Azam na Singida Black Stars wako kwenye makundi yapi. Kwa upande wa Azam wao wako kwenye kundi B ambalo wako na Wydad Casablanca, AC Maniema kutoka Congo pamoja na Nairobi United FC kutoka Kenya. Kwa upande wa Singida Black Stars wao wamepangwa kundi C ambalo lina Sierra Belouizdad, Stellenbosch kutoka kule South Africa, AC Otoho kutoka Congo pamoja na wao wenyewe Singida Black Stars. Kwa hiyo hayo ndio makundi yao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tukaitazame ratiba ya mechi zao, wanaanzia wapi. Kama ambavyo tulishuhudia kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga, wao mechi zao za kwanza wakianzia nyumbani na mechi zao za mwisho wakimalizia ugenini. Vipi kwa Singida Black Stars pamoja na Azam FC? Bwana, ratiba ni kwamba timu za Azam FC na Singida Black Stars zote zitaanzia kucheza ugenini kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo imekuwa ni vice versa. Kwa vilabu vya Tanzania vinavyocheza klabu bingwa kwa maana ya Simba na Yanga, wenyewe kwenye hiyo hatua ya makundi vitaanzia mechi zao zote za kwanza wataanzia nyumbani. Lakini kwa upande wa shirikisho Azam na Singida wao wataanzia ugenini. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ratiba imekuwa nzuri na imekuwa balance kwa vilabu vya Tanzania. Na Azam FC itaanzia DR Congo dhidi ya AC Maniema Union ya Congo Novemba 23, na Singida Black Stars yenyewe itaanzia Algeria dhidi ya Wababe kutoka huko Sierra Belouizdad Novemba 23. Sasa ratiba nzima iko hivi. Kwa upande wa klabu ya Azam kama ambavyo nimekujuza, mechi ya kwanza itakuwa dhidi ya AC Maniema kutoka Congo Novemba 23. Baada ya hapo Azam watarejea nyumbani kukipiga dhidi ya Wydad Casablanca, timu ya Stefano Aziz Ki, timu ya Hakim Ziyech Novemba 30. Na nikukumbushe kwamba Azam wao tayari wameshakwisha kuchagua uwanja wa New Amani Complex kule Zanzibar, ndio ambao utakuwa ni uwanja wao. Singida Black Stars pia nao pia ni uwanja wao, watatumia huo pamoja na Yanga. Kwa hiyo mara baada ya Azam kutoka Congo watarudi nyumbani Novemba 30 kuwakabili Wydad Casablanca. Baada ya hapo Azam FC watasafiri moja kwa moja kuelekea Kenya kukipiga dhidi ya Nairobi United, na mchezo huo utafanyika Januari 25, 2026. Kwa hiyo mara baada ya Azam kucheza na Wydad Casablanca kwenye ardhi ya Tanzania kule Zanzibar, watasafiri kuelekea Kenya. Safari itakuwa sio ndefu sana. Baada ya hapo Azam watadrop mpaka Tanzania wakitokea Kenya, na watakuja kukipiga dhidi ya Nairobi United. Kwa hiyo mara baada ya kutoka Kenya kucheza dhidi ya Nairobi, watakuja nao Nairobi kwa maana ya watakuja kucheza sasa mchezo wa marejeano, na wenyewe huo mchezo utakuwa Februari 1, 2026. Baada ya hapo Azam FC baada ya kucheza na Nairobi United kwenye dimba la New Amani Complex watasalia hapo hapo wakiwasubiria AC Maniema, na mchezo huo utapigwa Februari 8, 2026. Mchezo wa mwisho kabisa Azam FC wao watamaliza ugenini dhidi ya Wydad Casablanca, na mchezo huo utakuwa Februari 15, 2026. Kwa hiyo mchezo wa kwanza Azam wataanzia ugenini na watamalizia ugenini, lakini kwa Simba na Yanga na kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika wao wataanzia nyumbani watamalizia nyumbani. Iko hivyo. Sasa hiyo ni ratiba ya Azam FC kwenye kombe la shirikisho
barani Afrika. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars, wao mechi yao ya kwanza kama ambavyo nimekujuza kwamba mchezo wao wa kwanza hatua makundi utakuwa dhidi ya CR Belouizdad ambao wao watasafiri moja kwa moja kuelekea kule Algeria Novemba 23. Baada ya hapo Singida watarejea nchini kukipiga dhidi ya Stellenbosch kutoka Afrika Kusini na atakuwa Novemba 30. Baada ya hapo Singida Black Stars watasalia hapo Tanzania wakiwasubiri AC Ottawa kutoka Kongo, na mchezo huo utapigwa Januari 25, 2026. Baada ya hapo Singida Black Stars wataelekea Kongo kukipiga dhidi ya AC Ottawa na mchezo huo utapigwa Februari 1, 2026. Baada ya hapo Singida Black Stars watarejea nchini kukipiga dhidi ya CR Belouizdad Februari 8, 2026, na baada ya hapo Singida wataelekea moja kwa moja mpaka kwa Madiba kule South Africa kukipiga dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao utapigwa Februari 15, 2026. Kwa hiyo ndio ratiba ya Azam pamoja na Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama ambavyo nimekujuza kwamba Singida, Azam pamoja na Yanga wao watautumia uwanja wa New Amani Complex kule Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wao wakisalia kwa Mkapa. Kwa hiyo ndio ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tumeona namna ambavyo Azam pamoja na Singida Black Stars kwenye makundi yao licha kuwa kuna gumu fulani, lakini huenda lolote likatokea, na licha kuwa kwamba ni mara ya kwanza kwa Azam kufuzu hatua ya makundi pamoja na Singida Black Stars, huenda pia rekodi ambayo imetengenezwa ya mara ya kwanza kutinga hatua ya makundi huenda wakaenda tena kutengeneza rekodi nyingine kubwa ya kuwa kwa mara ya kwanza ukitinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lolote linawezekana na chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo iko hivyo, tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye michuano hiyo mikubwa kabisa. Kwa upande wa Simba na Yanga tumeona wao tayari tumeshakwisha kufahamu makundi, Yanga akiwa na Al Ahly, Yanga akiwa na JS Kabylie kutoka Algeria, Yanga pia akiwa na AS FAR Rabat kutoka Morocco. Lakini kwa Simba tumeona wao wako na Stade Malien kutoka Mali, wako na Petro de Luanda ya Angola, wako na Express de Tunis kutoka Tunisia. Kwa hiyo unaweza kuona pia mziki ulioko kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini mziki pia uliopo kwenye upande wa kombe la shirikisho, Azam FC akikutana na Wydad Casablanca, Wydad ya kina Stefano Azizki, Wydad ya kina Hakim Ziyech, lakini Singida Black Stars yeye akitupwa kwa wababe kutoka Algeria, CR Belouizdad ambao mara kadhaa pia wamewahi kuja Tanzania kucheza na Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, ni kusubiri na kuona, lakini kubwa zaidi hiyo ndio ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.